kile chochote wanaona ni marisasi tu wanapiga. In fact ilikuwa kama movie ile ya Rambo wakienda wakiinvade mahali ama wakienda kuokoa vile ameact Rambo ameact. Unaona wale watu yani walikuwa wamepanga kama laini juu kulikuwa na balamwezi na pia stima ilikuwa inakuja ikizimika, so walikuwa ni kama walikuwa wameinterfere na ile stima. So wakati tuliona vile tulisema tu watu wamekuja, sasa inaonekana tumekuja kushambuliwa. Ile mlipuko wa kwanza ulifanya kama umetuziba masikio, so hata mlio wa bunduki hausikii. Ni kuona tu unaona. Yeah, unaona kama kuna vitu zinaruka. So ni kama wakati tulikuwa sasa nimelala na mwenzangu sasa naye amelala, vile aliruka sikumpata, sikumuona akiamuka ama kufanya chochote. That means alipigwa tu risasi wakati ule tu. Greetings Tuko family, my name is Lilesh and welcome to yet another episode of Tuko Talk. Now today, I'm about to say today I'm in the space of, and I'm laughing because my editor Rita here and my director Shirombogwa, they tell me I always say I'm in the space of, and I'm telling them yes, I am in space, someone else's space, yeah. So I'm in the space of one John, and I had this story and I said this must be told, a story of so much trauma. Out of so many people, he survived a terror attack. And today he's here to tell us his story. Something that he said he stood forth and saw a terrorist, eye to eye. And I think for me that is very, just thinking about it gives me goosebumps. So it's a story I'm saying, but for him, it's something that he's experienced. So we can just be there, listen to him, and at the end of it, as I always say, we'll be of help to someone, because where he is right now, he's in need of help because his life stopped at a point where he did not expect. So without further ado, I'll let my guest introduce himself and we can go on with the story. Asante. Kwa majina naitwa John Muriuki Wanjau kutoka kijiji cha Nyarivo, Nyeri County. Wakati wa tukio ama mahali ambapo mambo yangu yaliharibikia, nilikuwa tu mfanyakazi wa Kware, na so ikawa ya kwamba hakuna kazi mzuri hapa na malipo Mandera ilikuwa inalipwa vizuri kuliko huku Nyeri. So ikabidi niende kuongezea ama kutafuta mtaji ambao unaweza kujikimu kimaisha. Tulipotoka hapa tukaelekea Mandera. Tu ni nani? Ulikuwa na familia? Yeah. For that time mke wangu hakuwa. So kuenda Mandera ulikuwa mnaenda na marafiki vile mnajuana. Kwa hivyo mlienda kimarafiki au na kikazi kulingana na vile mnafanya kazi. Tukatoka hapa tukiwa watu zaidi ya 12 na kufika kule tukapata wengine, na serikali nayo ikawa imetoa sheria ya kwamba hamruhusiwi kukaa nje ya Kware. Kukaa kwa Kware itabidi mkae kwa chumba kimoja vile sasa mmekuja. So ikabidi na tukaambiwa tuzizidi watu 5, tuwe tunakaa kutoka watu 5 kurudi chini. Na sasa John, vile mlitoka hapa kulikuwa na mtu alikuja akawaambia kuna kazi Mandera kujeni. Juu mnasema mlikuwa 12. Yeah. Mandera watu walianza kwenda 2007. So kulikuwa na watu ambao wako na simu za wale watu wa kutoka wa Mandera, waajiri wa Mandera. So wakihitaji watu kuongezea watu walikuwa wanapigia watu simu, watu wanaenda na lazima awe na yule mtu lazima awe wanajuana. So itabidi amwambie wewe nitafutie watu kadhaa. So tukafika Mandera juu mnatumiwa fare. Lazima mtumiwe pesa zile ambazo mnahitaji kujikimu mahitaji ya barabarani. So tukafika Mandera, tukaonyeshwa mahali pa kulala, na ikawa sasa sisi vile tulikuwa watu 6 tukaona tukae watu hao 6.
wale wengine wakakodisha chumba chao, ijapokuwa hatukuwa wa mwajiri mmoja. So wakati tulikuwa tunafanya kazi, serikali ikasema lazima mujikodishie ngari tuwape ulinzi. Ikawa kila siku saa 11 magari yanakuja ya polisi na ya wale na zetu sasa zile za abiria wale ambao wanapelekwa Kwale. Na pia ulinzi usiku lazima kuwe na APR ama police police reservists lazima wawe na pia maaskari wa AP. Siku iliyokuwa sasa, siku ile kisanga kilianza ama kilitokea, ama wakati tulipokuja kushambuliwa, ilikuwa tu siku ya kawaida ya kazi. Juu nakumbuka vizuri, ilikuwa tarehe 7 mwezi wa Samba mwaka 2015, na siku ile ikawa pale sijasema mwanzoni mimi nimeokoka. So kanisa lile nilikuwa nahudhuria, tukawa tumepangwa kila mtu na siku yake, ama watu fulani wawe na fasting yao. Okay. So ikawa mimi siku yangu ilikuwa Monday na nikawa nimekosa backup, ikawa tu ni mimi peke yangu, lakini kuna mwingine. So ile siku singeenda kazini juu niko fasting. Kama una fast, kazi yako haiwezi. Ikawa sasa niko huko nyumbani, kazi yangu ni maombezi na pia shughuli sasa hapo tu nje. So hata kama wenzangu walikuwa kazini, walikuwa wanajua kuna mtu ameasha kule. So asubuhi ile nikapata kuna watu wamekuja wakiwa na pro box 2. Na nikaona hawa sio watu wa kawaida, na wakaingilia kwa juu funguo za mlango wa nje ama gate ni mimi nilikuwa nazo. So hawangeingilia kwa gate, walipata kuingilia kwa sahanati ilikuwa hapo, ka clinic kako hapo, wakaingia ndani. So wakati waliingia ndani hatukushughulika juu kuna wenzetu walikuwa wanaenda, ndio tulikuwa tumesindikiza ili waende nayo. Gari lao likanja na wakawa sasa wanaondoka, ijapokuwa hawakoenda sababu hata mmoja wao ndio aliaga tu tukiwa pale katika yale mashambulizi. Yule sasa na ikawa tu tumeshida vizuri juu walikuja na wakaenda, na hatukuelewa walikuwa wamekujia nini, ama wamekuja hospitali ama wamekuja kufanya nini. Kumbe walikuja wakiwa spies na wakazunguka wakaingia ndani na wakashuguza vile walikuwa wanataka kuchuguza na sisi tusielewe. So usiku ulipofika ilikuwa tu usiku kama mausiku yale mengine, na haikuwa na shinda, hakuna jambo lolote ambalo tungedhania. But kuna kitu ambacho nilishuku wakati nilikuwa nikifanya shopping sasa ya wiki hiyo. Tulikuwa tunafanya budget ya wiki mzima. Wakati ninafanya budget, ni mimi nilikuwa wa mwisho. Chief na sijui ni mzee wa nyumba 10 ama alikuwa mzee mgani, walikuja kwa ile duka wakabisha kutoka mbele, na sisi tulikuwa nyuma na muuzaji. Juu kule sio kama maduka ya huku kwingine, kule unanunuanga ukiwa ndani. So hata kama mahali ameweka pesa ni hapa, uko ndani ya counter upande wa ndani. So kile unataka we unajishukulia, unaleta, unachukua, unaleta. Ukimwelezea nataka hiki, we tu ndio utarukia, unaleta, unakibiria, unaleta, mkiongea. So nilifanya hiyo shopping kama nasikia kunabishwa, na huyu mama akatoka akamfungulia chifu, akaanza kuongea lugha yao na akamwelezea, akanielezea huyu ni chief. So mimi nikashidwa ni nini wanaongea na chief masaa hayo ya usiku. Tena sio chief yule nimezoea. Juu sisi tulikuwa mpakani. Inaitwa soko ya Buzi pale kile kijiji, lakini kiko Madera town. So ikawa ya kwamba chifu yule tuko kwake alikuja na akatupatia hata namba za simu na akatuelezea in case of anything hii namba ipigeni. So mimi nilikuwa natarajia nione yule chief nimezoea.
na sasa sikupata ni yule, nilisikia ni mwingine sasa wa upande wa Mandera town, na sisi tuko wa upande wa Nemboi. So mimi ni kuashana na chief, nikarudi kwa nyumba na tukarara na tukawa kuna watu tulikuwa tunawasiliana na simu kutoka sasa huku chini, na mimi nilishtukia tu baada ya kuomba ni kulala tu, nililala. Nikuulize John, kurudisha nyuma vile ulikuwa unaona wale watu wakiangalia wakipiga hesabu yao walikuwa wangapi? Walikuja watu 3. Wawili walikuwa kwa ngari moja, probox moja, na wengine kwa probox nyingine, lakini haugehisi chochote juu wale watu nikupe mfano wao. Kuna jambo ambalo huwa wanalifanya sio kama vile ambapo unaweza jua unaweza sema watu wengine wakiwa wanakusengenya unaweza waelewa. Wale wakikusengenya huwa wanaongea mpaka wamalizie kukusengenya, sasa ndio atakuangalia vizuri. So wakati anapo kusengenya hawezi kukuangalia uso, hawezi kugeuka kuangalie mpaka wamalizie, ndio sasa ajifanye kuna kitu anafanya na hiyo story si imeisha. Sasa ndio atakuangalia, akuchunguze kutoka uso mpaka chini, akuangalie vizuri, aweke mark zake zile anataka. So wakati watakuja kama ni mchabulizi ama kama wanakuhitaji, watakukujia wakiwa amejua ni huyu, lakini wewe mwenyewe hugejua juu ni watu ambao wako na siri sana. Na hata kama wanajua kuna wakati wa kushabuliwa, hawawezi kukuambia wewe juu yule mtu naye akijulikana ametoa siri atauawa. Kweli. So hawezi toa siri zao, hata kama anakupenda namna gani, lazima anyamazie siri zao, aziweke zikiwa siri tu. So wakati sasa usiku kitu saa 7 na madakika hivi tuliamshwa tu na mgurumo mkubwa sana, na wote tukaamka tukiwa na mchangao. Wale tulikuwa kwa ile nyumba na tukiwa na mzee mwingine anaitwa Mudhee wa Wangeshi tunamwitanga hivyo. Tukashughulia kwa dirisha na tukaona watu 3 wakiwa wamevaa uniform kama za kijeshi, walikuwa na jago walikuwa na jago jackets na longi vile vile. So sasa tukashindwa hawa ni watu gani wamevaa kijeshi, wanakuja, lakini kile chochote wanaona ni marisasi tu wanapiga. In fact ilikuwa kama movie ile ya Rambo, wakienda wakiinvade mahali ama wakienda kuokoa vile ameact Rambo ameact. Unaona wale watu yani walikuwa wamepanga kama laini juu kulikuwa na balamwezi na pia stima ilikuwa inakuja ikizimika, so walikuwa ni kama walikuwa wameinterfere na ile stima. So wakati tuliona vile tulisema tu watu wamekuja, sasa inaonekana tumekuja kushabuliwa. Juu ule mgurumo ambao tulisikia kumbe ulikuwa wa kulipua gate ndio wapate access ya kuja kule tuko. Juu hawangeingia sababu ufunguo ni mimi nilikuwa nao. Wakati sasa waliingia ndani, ikawa ni kupiga marisasi chochote kile wanaona cheusi. Isije ikawa ya kwamba kuna mtu ambaye amejificha mahali. Na sasa nyumba ya kwanza ilikuwa na wazee 3, walirusha grenade. Wakalipua hao watu 3 na sasa wakija ya pili kulikuwa na vitanda. So wakafikiria kuna Waislamu wao wako huko. So hawage attack ile nyumba. Sasa hawakuingia, wakaingia nyumba ya 3. Nyumba ya 3 kulikuwa na chumba cha ndani, so it was double room. Wakashambulia, wakaua watu 3 na wadani hawakuweza kuingia ndani, hawakupenya ndani. Wale walifunga kwa undani na wakaweka matarimbo, mlango haukufunguka. Naye ile milango ilikuwa milango mingine ni ambao, lakini ni milango ambayo ni ya ajabu juu hata ikipigwa marisasi haikuwa inatomboa, so ilikuwa inashikilia kwa mlango. Wakakuja room sasa yetu. Room yetu ijapokuwa ni kama walikuwa wamejigawanya,
juu hiki kitendo sasa mimi naweza sema walikuwa wanaenda hivyo, but ni kama walikuwa wamejigawanya wote watatu, kila mtu room yake. Room zilikuwa 3? Ni nyingi, lakini sasa ya kwanza wamerusha grenade, ya pili hawakuingia, ya tatu wanaua hawa watu, waliua watu watatu, na hii ya 4 sasa ni sisi tulikuwa. Sasa hii yetu mchana wakati walikuja hawakufanya nini, sisi tulikuwa tunafunga kila wakati. So wao wenyewe wakati tulikuwa nje, sikuwa nimefunga hii nyumba yetu. So walipata access na wakajua hapa ni watu wa Down Kenya wanaishi. Lazima wangeingia hiyo nyumba. So walivunja ule mlango ili waingie. Na wakati walikuwa wanafunja, tukiwa watu 6, sasa tulikuwa tunang'ang'ana dirisha, hakuna dirisha ungeingilia. Juu dirisha ilikuwa imewekwa grill, alafu imewekwa BRC, alafu sasa imewekwa goose wire. So hakuna access ya hiyo dirisha, kutoka nje huwezi. Mlango tu ndio huu na wako nje. Sasa wakati walifunja mlango, wenzangu waine walikuwa washapata access, walipata kupanda kwa paa, kwa ceiling. Sasa wakati walikuwa wakipanda, waine akavuja kale curtain box juu ya uzito. Sasa na kamekanyangwa na watu 2 watatu. Ishakuwa loose. Kakakanyangwa kakavujika. So hakuna 5 wangeingia, na sasa tumebaki 2 chini. Na lakini mimi mwenyewe hata wakati ule wote hakuna wakati nilikuwa nahisi naweza panda niashe hawa watu waingie kwa nyumba. So wakati walipoingia, aliingia na nikaona sasa mlango umevujika, umefunguka, uko wazi. Nilidive pamoja na mwenzangu Karumba. Nikadive na yeye akadive. Mimi nilidive nyuma ya mlango, yeye alidive kwa kona. Juu mlango sasa umekuwa wazi. Nikarudi nyuma ya mlango na nikaona mtutu wa bunduki uko 1.5 feet ndani. So nikafikiria kwa haraka, Mungu akanipa wazo la haraka, nitafanya nini? But kulikuwa na mawe ya kuegesha mlango ili usije ukarudi. So lile jiwe lilikuwa upande wa ndani. Nikashukua lile jiwe, nikamgonga. Akarudi nyuma. Sasa akarudi nyuma, akaretreat akarudi nyuma, but sielewangi kama ni yeye ama ni mwenzake. Sasa nilishtukia, nilipokuwa narudi nyuma, ninamgonga, nilirudi nyuma kidogo ili huu mlango asije akakanyaga, akanigonga naye nianguke, alafu anifuate na marisasi. So niliporudi nyuma kidogo, vile nimeshika mlango hivi kurundi, risasi ilipatana na mkono. So that means hata kama sio yeye, pengine ni mwingine alipiga marisasi kwa ule mwanya wa mlango, mahali hedges ziko, ule mwanya unaashangwa hapo, pengine ni yeye alirushia yale marisasi pale. Kwa bahati akanipata mkono. Mimi nikarudi nyuma na nikalini kwa ukuta. Sasa nikiwa nimelini kwa ukuta, nikajiuliza naweza kaa aje hapa bila kupatikana, na huyu mtu pengine akiingia kwa nyumba sasa lazima ataniua akinipata kama nimesimama. So nilijilaza chini, nikajipaka ile damu inatoka kwa mkono, nikajipaka uso. Juu nilikuwa nimepata experience kutoka wale wengine walikuwa wameuawa 36. Kuna mmoja wao wale walimu waliouawa kwa basi, walikuwa mmoja wao alirukiwa na damu, hawa wengine hawa waasi wakamruka. Wakafikiria amekufa. So ile experience yani ile story nilikuwa nimeisikia, so nilijipaka ile damu. Lakini nikawa tu nafungua macho nione kama kuna mmoja ameingia ndani. Nakaa nafungua macho, but sikupata hata mmoja amefanya nini, ameingia. Lakini kuna mnuko ambao ulikuwa unaingia kama welding machine na choma mahali. Nilikuwa nahisi ni kama
marisasi yalikuwa yanapiga dirisha wakijaribu kutomboa, sababu hawakuwa wanajua ni watu wangapi wako hapa ndani, wako wamejihami kiaje, na kwa sababu nilikuwa nimemgonga mmoja wao akarudi nyuma, ndio sasa walikuwa wanashindwa kama wataingia. So nilifikiria, sio vile nilijua, but huwa naona hawa watu walikuwa wanapiga dirisha marisasi ili itoboke watupie marisasi. Hata huku kupigwa mkono sielewangi kama walitumia pisto kunipiga wakiwa wameingiza mkono ama ilipiga ukuta ndio sasa ikarudi kwa mkono huu wa right, juu huu wa left nilikuwa nimepigwa kitambo. So ni kama ile harufu ya welding ni kama hizi risasi zikigongana na shuma. Sasa zina shuma hizi za, kuna hii waya ya BLC, kuna hizi goose wire na kuna grill yenyewe sasa ile ya shuma wameweka. So hii dirisha ni imeshikana kabisa, hakuna vile hata wao wenyewe wangeigiza hata mkono, hawawezi, hata bunduki risasi haziwezi penya. So mpaka watoboe ndio sasa wapate kupiga wale watu wako ndani. Na vile nilirudi kuambiwa kulikuwa na marisasi zaidi ya 50 huko ndani. Zile waliokota huko maaskari. So inaonekana walishambulia kabisa ili kusibaki mtu hapo ndani. Kabisa. But naye Mungu aliwabakisha. Akaninusuru juu mwenzangu yeye wakati watu maaskari walikuja na wale watu walikuwa kwa ceiling wakatoka, nilimuita nikamuuliza, Karuba, kwani ulirudi ili uje kufa? Juu Karuba alikuwa mwenyewe ameniambia mimi niaenda nyumbani, na tukaagana na akaondoka. But kwa bahati baya ama vile mpango wa Mungu sijui, alienda wakapatana na driver wanajuana. So akamwambia juu kuna congestion ya watu na gari ni moja linaenda, we tutaenda na wewe kesho, so usiende leo. Wale wengine wakajipigilia kwa gari moja wakaenda, huyu akambaki ili aende kesho. So sababu tulikuwa tumezoea sasa mungurumo ile mlipuko wa kwanza ulifanya kama umetuziba masikio. So hata mlio wa bunduki hausikii. Ni kuona tu unaona. Yeah, unaona kama kuna vitu zinaruka. So ni kama wakati tulikuwa sasa nimelala na mwenzangu sasa naye amelala, vile aliruka sikumuona akiamuka ama kufanya chochote. That means alipigwa tu risasi wakati ule tu. Juu yeye alikuwa na nguo ilikuwa na stripes za white. Mimi nilikuwa na grey na black na short ya black. So wakati yani alilala pale na mimi nikiwa nimelin hapa karibu na ukuta kabisa, juu nilikuwa nimesema nitakaa kwa ukuta kabisa. In case of anything arushe risasi, hakuna wakati atarusha risasi nipate, ama apigie kwa dirisha, hakuna wakati arushe tu hapa. Itabidi aigize mkono. So nikiwa tu nimelala pale ndio nilishtukia tena nimegongwa mkono mwingine huu na mgongo, but hata mgongo sikujua. Ni daktari alikuwa ananielezea, wewe geuka hivi nikutibu, kuna kidoda kiko mgongo. Mimi nikamuuliza, sasa kidoda cha mgongo kimetoka wapi? Akaniambia hapana, wacha nikutibu juu mimi ndio nakuo. Anaona. Nikamwambia mimi daktari sina kidoda mahali. Lakini hiyo ilikuwa baadaye. So wakati sasa nilivunjwa mkono nikajiuliza, sasa nimeashiwa nani? Nikasema tu ni Mungu. So nikaitia Mungu wangu, nikaita Yesu, nikamwambia Yesu Kristo niponye, niokoe na hili jambo, sababu wewe tu ndio unaweza. Sasa ndio nilisikia watu wangu wametoka wale waasi wametoka wakisema warahu akibar. Yani maana yake ni kusema Mungu wao ni mkubwa, Mungu wao ni mkubwa. But walipohojiwa baadaye walisema waliona maaskari, but maaskari walikuja baadaye. So niliona nguvu za Mungu ambaye aliniokoa na lile jambo. Akaja wakati ule. Na ndiposa nikajua kama ningeliitana mbele, hata wale watu hawangepata njia ya kupenya kule ndani, juu tayari nilikuwa nimejiwekea kinga ya yale maombi nilikuwa nimeomba mchana. But kwa kule kujipigania, sasa Mungu ndio alikosa kuja kunipigania. Na sasa wakati tulipigwa tukiwa tumekaa pale, ikatokea sasa, juu nilikuwa mtu ambaye hata mkibiaji kufanya
vitu nzito. So nilikuwa na mwili mwepesi, so niliamka haraka na kutoka nje. Ukiwa tu na nilikuwa na spring na miguu na simama mikono ilikuwa imevujika kabisa, lakini miguu iko na sawa, ilikuwa sawa. So nikatoka nje, nikatafuta nione mtu, nikapata tu mmoja amekaa kwa dirisha, nikaona sura yake, nikasema ni Saimo. Nikamuuliza, ni wewe umebaki? Akaniambia wacha kuongea sababu tu hapa ni mimi nimebaki. Nikamwambia basi kuja tupige simu, tuambie upigie simu chief, umwambie kwamba tumeshabuliwa. Na John, saa zile uliamka ukasema unataka kutoka, ndo ukaona ule Saimo. Ulijua aje watu wameenda, ama ulisikia kumenyamaza ndo ukajua wameenda? Wakati nilikuwa nimelala pale na wakati niliomba, nilisikia sauti yao wakitoka kwa gate kama wanaenda wakikimbia. Walikuwa wanakimbia miguu. Juu gari ni kama zilikuwa huko nje. Walikimbia kwa miguu wakiwa wanasema Allahu Akbar. Na sasa pia kuna plot nyingine walikuwa wameshambulia upande ule mwingine. So lazima kuna zile communication walikuwa wanafanya, pengine wakisema hii Allahu Akbar na wale na wao wanasikia, wakapatana huko nje. So wakati walitoka mimi nilisikia wamesema hivyo, nilijua. Na pia nilikuwa na confidence, hata sijui ilikuwa imetoka wapi, ya kwamba ile courage nilikuwa naye sio ya kawaida. Juu hata sikuwa nasikia kama wako area. Hata mimi nilikuwa nauliza watu, simtoke hata kwa siri, jamani muje mtupigie simu ili tukuje tuchukuliwe tupelekwe hospitali, sababu sasa kama mimi sina mikono ninaweza jisaidia naye. Simu yangu iko hapa lakini siwezi ishukua. That's when walitoka na wakasema, wakasikia kweli hata magari ya polisi sasa yani wanakuja ikipiga siren huko nje. Na kama hata ingekuwa hata waleo huwa nasema kama maaskari wa huku sasa na huku down Kenya wangekuwa wanakuja kwa haraka ile tulipata huko, hata sijui kama kuna mahali hata wizi ungekuwa unafanyika. Walikuja haraka sana, haraka kupigiwa simu tu hivi, walikuja haraka tuingie kwa magari. Mimi hata nilienda gari moja peke yangu, na tulikuwa watu 13 wale walikuwa manusura wale walikuwa na majeraha. Saa 11 mimi nikapelekwa theater, alafu serikali ikatuchukua ikatupeleka Kenyatta. Na ikawa sasa ni mambo ya serikali kutushughulikia na kila kitu, wakasema mpaka president mwenyewe. Mimi huwa nashukuru the former president Bwana Uhuru Kenyatta alikuja mwenyewe hospitali kutuona, wakiwa na MPs wale walikuwa huko wa hapa Kieni, wakakuja kutuona. Ijapokuwa alituelezea na akasema, mimi mwenyewe nitahakikisha maisha yenu hayatarudi vile yalikuwa. Lakini mpaka wa leo hakuna usaidizi wowote. Lakini watu wamekuja mpaka CS yani chief of staff wa Mandera, mpaka watu wametumwa na serikali. But wakati wanapotoka hapa hakuna kitu kingine huwa tunasikia hivyo. Mimi nimepeleka mpaka barua Harambee House kuuliza kile president alisema iko wapi. Majibu yale nilipata hata huwezi amini. Ati in case of anything uliza mbunge wa Kieni. Haya. Sisi tulilipa watu wa Mandera na tumemalizana na wao. Hilo ndilo jambo lile mimi nilisikia na nikashangaa. Tukatuma mtu mwingine ambaye ako na access ya president, akatuambia CS amesema hivi, kila kitu kimelipwa, na mtu wa mwisho kuuliza mnaweza uliza ni mbunge wa Kieni. Juu kwake ndiko kulikuwa na watu wengi. So sasa sisi tukamaliziwa hivyo, na ikawa ni hivyo, na mpaka wa leo hakuna jambo limetoka kwa serikali. Hata niseme tu kuna shilingi 20,000 tulipewa, na hizo 20,000 tuliambiwa sio zenu, ni za wale watu ambao
walikuwa wanakuja kuangalia Kenyatta. Na sababu sasa tumetoa vitambulisho vyetu na saini zetu, si pengine ndizo tuliambiwa tumelipwa. Tukienda kufuatilia juu huyo CS wa Mandera, hata jina nilisahau, walikuwa wamenipea namba zao, hata zilipotea, na watu kutoka Office of the President walikuja mpaka hapa nyumbani. Ndio mimi nilikuja kushangaa, milioni 2 zimetoka Mandera, tununuliwe kila mtu ng'ombe moja ya milioni 1. So hata kulikuwa na pesa zigebaki juu. Juu tulikuwa tumeambiwa kila mtu 1,100. 1,100. Kuenda kufuatilia, President alitoa kila mtu 1,100. But iko wapi? Hata maisha yangu yangekuwa yanaishi hivi. Hii nyumba imetoboka mpaka hata mabati yenyewe yametoboka. Mpaka saa hii huyu mtoto unaona hapa ndiye wangu nilimuita Manase. Kibibilia ni kusema ya kwamba ni wa kunisahaulisha lile jambo, na ndiko kandogo. Hao wengine ni wakubwa. Uko na watoto ngapi? 3. Okay. Sasa sasa saa hii huyo mtoto hana cha kwenda shule Januari. Maisha yangu hata nyinyi wenyewe hata hapo mnaona sio hata hakuna mahali naweza lima hapo, sio kwangu, hata vile umepata maji inapiga. So singeweza kutoka hapo niende nijenge mahali nafaa kujenga. So niko mahali tu niko juu kile nilikuwa nimeenda kutafuta vile ambavyo na hata maisha yangu hayangekuwa vile. Juu hata wakati ule nikiitwa huko nilikuwa na biashara ya mali ndio nilikuwa nauza, na kule nilikuwa nauzia, in fact ni kama nilikuwa peke yangu, there was no opposition. Sasa watu wale ambao tulikuwa na wao, wale ambao nilikuwa nawaambia mimi nataka niende yani nikitoka huku niende ninunue gari ambayo itakuwa inanibebea mali inanipelekea upande wa Narok, natoka Narok na vitu naleta Naivasha, sababu ni mahali ambapo nilikuwa na access hata nigeenda tu wakati wowote. Yani sasa unaona na maono. Yale maono yalikatishwa na lile jambo. Na hata wakati ilipokuja hivyo na ikawa ni hivyo, kuna mwingine naye anaingia katikati. Kile ambacho ungepata, kuna wale ambao nao sasa wanakula. Na sio mimi peke yangu. Najua mmesikia Kenya watu wengi wanalalamika. Hakuna watu waaminifu kwa lile jambo ambalo mtu ameambiwa. Shikilia hili jambo, ulifuatilie mpaka mwisho. Na ule MP wake ni mule muongelesha, nyinyi mulienda kwake? Ameenda kwa vyombo vya habari ambavyo sitavitaja hapa, akasema ya kwamba ati tulipewa mali mpaka na wazungu wamekuja. Ili hali hajui wale wazungu walitoka wapi, hajui wazungu wako wapi, ama anachoweza kukisema ni kitu ambacho anaweza ulizwa leo. Yani leo sema hivyo, hao wazungu wako wapi, wametoka wapi, wako na nini, waliwapea nini? Hakuna kitu anaweza sema. But akona na guts za kuongea kwa video, kwa vyombo vya habari, na anasema walisaidiwa. Yeye mwenyewe alisaidia nini? Na wakati na vyombo vya habari tulipojaribu kufuatilia, wakisikia tu kuna mahali Office of the President inatajwa, hata naweza kuwaonyesha kitu ambacho mimi nilishangaa. Mwandishi wa habari tumefuatana na yeye vizuri, amenifuatilia mambo yangu vizuri, sababu mpaka kurudishwa Kenyatta nikatolewe shuma, nilikuwa nimewekwa shuma ambayo haifai. So sasa kurudishwa Kenyatta ni wao walifanya, ni vyombo vya habari waliagaza jambo langu. Na wakati sasa nilirudishwa kule tena,
unashangaa mwandishi wa habari mnafuatana mpaka dakika ya mwisho, anaandika ya kwamba nimepata usaidizi, wakati tu alipata namba ya mmoja wa wale walikuwa wamekuja hapa. Sasa unaweza juaje ni nini waliongea hapo katikati? Ndio akaandika. Mpaka wakati nilienda kwa hiyo gazeti nikawauliza, hili jambo mnajua hii linaweza washtaki? Kutoka siku hiyo sijawahi mpata. Kwa hiyo nini alienda, so walim transfer juu walijua ya kwamba wamepata kitu ambacho hakifai. So unaona hapa kuna mambo ambayo hayaeleweki juu unaenda office of the president unaambiwa pesa tulilipa, huku kwa ground hakuna pesa. Kuna watu wengi sana wameniuliza, unataka kuniambia hakuja na kitu kimetoka kwa office of the president na vile tulisikia kwamba alisema? Na mimi nikawaambia hakuna, sijawahi ona, na kama ningekuwa hata nyinyi wenyewe mngekuwa mmeona. Wakati tulienda kuuliza watu wengine waliokuja wakiwa wanatuambia tunataka tungefuatilia hili jambo, kuwauliza walituuliza, na nyinyi ndio watu wa Mandera? Dokumenti zangu nikatoa, nikawaambia hii ni rifaro kutoka Mandera kwenda Kenyatta. Hii nayo ni discharge ya Kenyatta. Mnaona nimekaa siku ngapi? 83 days. Ulikaa Kenyatta 83 days. Sasa sasa kama sio sisi watu wa Mandera, walituambia sio wale tunajua, nyinyi sio watu wale tunajua. Sasa tukashangaa watu wa Mandera ni wagani? Kufuatilia unasikia hata kwa vyombo vya habari kuna watu wanasema wanafuga nyuki, wamefandiwa na IFAD, president aliwadanganya. Lakini ni story yetu wamekuja wakaishukua wakaiweka kwao. Lakini nyinyi kwa ground hamna. Hata wazungu wamekuja tukasikia wamekuja wakitutafuta. But wakati walikuja wakajua, wakasema wale ambao tunajua na tunafahamu na wako kwa disaster management sio nyinyi, juu wale hata picha zao tuko nazo. Na tunataka documents zao ambazo zinaonyesha vile mmefanya nini. Sasa hili jambo linawafikia baada ya wiki mbili, wakati wa kufungamana, wakati hakuna mahali wangeweza kufanya kitu. Unaona? Linawafikia wakati sasa wakitafuta mmoja tu awe mmoja wa wale ambao watatumika, lakini wale wapate kile wanataka. Wakati huyu sasa die ni mmoja tulikuwa na yeye Kenyatta, akawauliza sasa, mimi nami hili jambo siwezi fanya kama chairman wangu hayuko. Sasa mimi ndio chairman wao. Kama chairman wangu hajui, hakuna kitu kama hichi naweza fanya. So tena ikagoga mwamba. That means kuna watu wanakulia hili jambo na kizuizi kiko kwa serikali. Na John, kuna siku unakaanga hivi chini hata uko umelala unasikia mlipuko? Kwa wakati huu tuseme ile dilema iliisha. But ni vile nimeongea sana. Na pia ikawa ya kwamba mimi pia ni mhubiri. So wakati sasa nimehubiri kuomba, hilo jambo huwa likanitoka. Lakini wakati tulikuwa tu Kenyatta, hata washa kutoka, hata tukiwa Kenyatta, nikiwa hapa, wakati nilikuja tu, unajua sasa hapa nilipokuja mke wangu hakuwa, nilikuwa nakaa peke yangu. Na kuna kitu ambacho sijakwambia. Yani hata wakati nilikuwa Kenyatta sikuwa najipea chakula. Ile miezi mitatu iliyobaki, siku 7 tu, lazima nitafute ni kupatikane tu mtu mmoja wa wale wagonjwa, ama mmoja amekuja kuangalia mgonjwa anipe chakula. Kutoka hapo miezi 4 tena mamangu alinipea chakula kwa kijiko. Ukiwa hapa? Nikiwa hapa nyumbani. Miezi 4 ikawa miezi 7. Sikuwahi kujipea chakula kwa kijiko ama kuchukua mkono hivi kuinua kupeleka kwa mdomo. So
wakati sasa nilikuwa nikiwa kule Kenyatta, kulikuwa tu na changamoto kama hizo. Hata mlango tu ugogeshwe, unashtuka, lazima ugeshtuka tena, ukae tu hivi ulale, utawaona wakikuja juu uliwaona live. So hili jambo ni jambo huwa mbaya sana, juu ni kitu ambacho wewe kinakukujia na ni kitu ambacho hautaweza kuepuka. So wakati tu unapofikiria tu mambo haya, hata kuna wakati mwingine huwa nakaa tu nafikiria mambo hayo, machozi tu yanaanza kudodoka, ukifikiria kwamba ulikuwa mzima siku moja. Hata mke wangu alirudi juzi, alikuwa ameenda. Sasa mambo kama hayo yakitokea, unajiuliza kama ningekuwa mzima, ningekuwa na hata kazi nzito naweza fanya, hakuna jambo gumu linaweza nitokeze nifikirie kufanya nikose. Sasa hata ningewaacha hapa Nairobi, nimekaa hata miaka 10. So hata kama ningetoka hapa niende Nairobi, najua kule nitaanzia. Nikienda upande huo wa Narok, sasa ningekaa huko na nifanye kazi. Kuna vibarua vingi sana ambazo ningefanya nini. Juu mimi huwa nataka ukulima sana. But sasa utaanzia wapi? Hauna pesa, ulikatiziwa maono, ulikatiziwa hata kile ambacho ungepata kimekosekana. Unashindwa maisha, yani utayamudu kiaje? But sasa unangojea Mungu tu afungue njia zake. Juu kama yule ambaye angekusaidia ndiye huyu naye tena ndiye anafyonza kile ambacho ile kidogo ile kidogo ungepata. Kama sasa hata sio watu yani wenye utuema, unaweza kosa hata kukula. Wakati nilikuwa hata Nairobi nikiwa sina kazi, nilikuwa hata naenda nafungua hata sewage. Dakika tu pesa. Yani 3 minutes najua kufungua sewage, na sio ati experience nilikuwa naenda na nimepata kutoka mahali, but challenges za maisha zinakufunza kufanya kitu. But now hata hiyo mikono ambayo ulikuwa ufanye vitu kama hizo haiwezi fanya. Haya, sasa zile pesa ambazo ungepata nazo yani uajiri watu wa kufanyia hiyo kazi nazo hakuna. That means maisha inakuwa sasa mangumu zaidi ya vile ungefikiria. Sasa John, tukimalizia hapa, utaangalia tu ile kamera utuambie ile usaidizi unaweza taka sisi kama watu familia, tunajitanga familia tuko. Ungetaka usaidiwe aje? Na ukisema hivyo pia tupatie namba yako ya simu na ile jina huwa inatokea kwa M-Pesa. Sasa kama vile mimi huwa natamani, na hata vile nilikuwa nikienda Mandera, akili zangu zilikuwa zinataka nitoke kwa hiyo kazi ya malimali, ijapokuwa hiyo iliisha na siwezi ongea mambo yake tena. Akili zangu zilikuwa kuongezea kuingia kwa ukulima, na niingie kwa ukulima kwa udani, nifanye kazi ambayo itanisaidia maisha yangu yote. So mimi huwa napenda sana ukulima, na hicho ndicho kitu kile ambacho huwa nang'ang'ania hata wa leo. Kama tu naweza pata pesa, nianzishe ukulima, na nikifanya ukulima iwe ya kwamba nimejishikilia kwa ukulima, niwe ni mimi nafanya kazi ama ni mwingine anafanya kazi. But iwe ni kuajiri, nimeajiri mtu ama ni mimi najifanyia, lazima ukulima yani iendelee kama ingewezekana. Ukiwa na pesa hakuna jambo ambalo linaweza shindikana. So mimi huwa ningeomba tu kwa watu wa utuema, Mungu akiwawezesha, mtu akiwezesha mmoja, wawili ama wote, yeyote yule tu ako na uwezo wa kunipa, yani kuniongoza kwa hili jambo la ukulima, niweze tu kupata pesa za kujikimu kiukulima. Mimi ningeomba tu kama naweza pata huo usaidizi na niendeleze hili jambo, na nipate kuona ya kwamba maisha yangu vile nilikuwa nimepangia ama vile nilikuwa nimefikiria natimizika. Nimetimiza hilo jambo. Namba yangu ya simu ni 0719
558 608 0719 558 608. Italeta majina John Muriuki Wajau, inaweza leta John Wajau ama John Muriuki, but ni John Muriuki Wajau. Hayo mawili, hayo matatu yote huwa ni yako, ni yangu. Na asante kwa najua si rahisi, najua kuikia chini sometimes hata wewe unasema inaweza kuwa ukiwa tu umekaa hapa hata all those years later bado ni kitu unafikiria na unakumbuka, na nitakupa pole sana kwa sababu kweli vile unasema ni maisha ulikuwa vizuri lakini maisha ikakatisika. Na kitu haungetarajia. Unajua mashambulizi haikuangi kitu mtu anaweza fikiria inaweza kukuja inaikupate wewe ukiwa pale huko. Wewe nasema nakupatia pole zangu sana. Asante. Na naomba Mungu vile unasema, napenda vile unaongea, unasema wewe ni mtu mwaminifu sana wa Mungu. Yani you have a lot of faith. Na hiyo ni kitu muhimu sana. Hata tukisomanga Biblia tunaonanga it's a lot, wanasemanga you have to have a lot of faith. Bila faith hakuna mahali tu. Hata saizi haungekuwa hapa bila hiyo faith. Hakuna. So naomba tu Mungu, leo tumekuja tukasema tutoe story yako huko nje. Tunaomba kuna ule mmoja tujue, umesema hata hapo umeongea ukasema unataka tu mtu akusaidie usimame na kutoka hapo ujiendeleze. Na naomba Mungu, kunajua kuna mtu hapa amesikia na atakuonekania, na utanipigia simu uniambie maisha imebadilika, na akibadilika utuite tena nikuje hapa. Na watoto wakienda shule, hiyo ndio raha yangu. Na naomba Mungu akusaidie kabisa kabisa, na tena na pole zangu, na tunashukuru Mungu bibi amerudi. Kwa hivyo sasa at least mwaka mambo itabadilika. Mungu ni mkubwa. Na tunaomba hiyo kitabu andika. Kitabu yako inaweza uza sana, best seller. So guys, thank you very much for being with us throughout this whole episode of Tuko Talks. As you've heard that story, it's something very traumatic, but it's God's grace, as he said. He's had the grace to come forth and tell that story. And where amesema kile imemsaidia pia is talking about it. That's a lesson that I'll post to you also. In life, there's so much that can go on, so much trauma. But if we keep talking about it, I always say when we sit here, we might not be so much help, but the one thing that we do assure is that there's a form of therapy, and you've heard it from the guest himself. Thank you very much for being with us throughout this whole episode, and a special shout out to Rita Gitonga, who is the editor for this video, and Shiro Mbogo, who has directed and the camera person behind this video. Enjoy the rest of your time.